Lakini si kusikia tu na kushika yaliyoandikwa humu, maana wakati wa mambo haya umekaribia. Roho wa Mungu huwa mambo yote yako wazi kwake ama kwa Mungu. We say God is all knowing. Na lazima kuna sababu ambayo Mungu amefanya tusikie maneno haya wakati huu. Kwanza hivyo tumesema ujue ufunuo wenyewe umetoka kwa Mungu, amempatia Yesu Kristo. Na kwa nini Yesu Kristo? Kuna kitu ambacho na labda kama tutapata wakati moja tutakizungumzia. Kitu tunaita kingdom, the kingdom concept. Sita pata nafasi ya kuendelea sana, tusitupe mwelekeo tuliokuwa nao. Lakini kaa ukijua hivi, we say God is the King of Kings. And Jesus Christ on very many occasions talked about the kingdom. Emphasis kwa kingdom. And when we talk of the kingdom, king tunajua ni mtu ambaye anatawala. Wachana na rais au tunachagua. A king is sovereign. And kingdom talks about kingdom is inatengenezwa na maneno mawili. Kuna king na domain. And domain goes with the dominion. Mungu wakati akiwa wa mfalme, ako na ufalme wake kule biguni. Na ndio maana wakati ambapo hata Yesu akifunza wanafunzi wake, anawaambia may your kingdom come. When God created the earth, he wanted like to bring his kingdom down to earth. Mfano mzuri ni wakati ambapo tulikuwa tunatawaliwa na Waingereza. They're in England or Britain, then they come and take over our country and other countries, even the other European countries had colonies. Na wakati walipokuja, kuna mambo walituletea. Wakatuletea lugha yao ya Kiingereza. Hata haya mavazi tunavaa, masuti na nini, na hata lugha kuongea. Ni ile culture ya mzungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati Mungu anapoumba dunia na kumleta na kumumba Mungu, alikuwa hata Biblia ya Kiingereza inasema and he wanted man to have dominion over all the creation. That means ile ule ufalme wa ulimwengu Mungu alikuwa anataka kuanzisha hapa. Lakini tatizo likatokea moja. Shetani kule juu aliona huu ufalme nataka kuchukua kwa nguvu. Akateremshwa wapi? Huku chini. Huku chini wakati Mungu ameanzisha ufalme, shetani die huyo akafanya nini? Akaharibu. Lakini mawazo ya Mungu ni kwamba huu ufalme lazima uwe. Na ndio maana sasa akatuma nani? Akatuma Yesu. Yesu kuja kuweka misingi sasa ya huu ufalme. Na ndio maana kila wakati Yesu akiongea alikuwa anaongea juu ya ufalme. Hata tunapomalizia sala la Bwana tunasema aje? For thine is the kingdom, the power and the glory. That kingdom concept will deal with it at some point. Na ndio maana sasa unapofika kwenye kitabu cha Ufunuo utakuta ile tunaita Yerusalemu mpya. Hello? Hatujapotea, tuko in the last days. Na kama tulianza kwa kusema lazima ujue unaelekea wapi kama Mkristo, lengo letu ni kuingia katika Jerusalem gani? Mpya. Lakini kabla ya kuingia, kuna mambo ambayo lazima yatokee, na hayo ndio sasa mambo tunaangalia. Pili niseme hivi. Ni vizuri unapoelekea mahali, wacha nitumie my younger brother Baba Teddy. Umetoka Mombasani. Wakati ulikuwa unaelekea, wakati ulipotoka kwako, lazima ulikuwa unafikiria unaenda wapi. Si ni kweli? Mara nyingi unapoenda safari kama ile, unafanya na hata reverend unapoenda ngambo, lazima uwe umepanga mipango sawa sawa. Nitasafiri kwa mbinu gani? Ni ndege, ni treni, ni basi ama ni gari la kibinafsi? Huko utakapofika kuna mtu anakugoja. Mfano unapoenda Mombasa wewe si mwenyeji, lazima uwasiliane na watu ama unaenda kwa internet, unaangalia zile hoteli, una book.
Sindio? We do the booking. Hata mabasi ya kuenda Mombasa na wapi. You must book in advance. Hello? Kwa hivyo, hata sisi wakati tunaposema tumefunga safari, lazima tutue akilini mwetu, tunaenda wapi. Maana Ukristo si kuingia kanisani tu. Ukristo si kuvalia vizuri. Ukristo si... Haya yote ni mambo yanayo tuelekeza kwa jambo moja mahali tunakoelekea. Isitoshe. Yesu, kuna ahadi ambazo Yesu ametoa. Wakati Yohana anapoandikia hizi kanisa, ameandikia kanisa saba. Hayo makanisa yote, ukianzia Revelation 2 kuendelea, utaona ameandikia makanisa yale saba, akina Ephesus, Smyrna, Thyatira, hiyo yote. Nambari saba katika Biblia, number 7 is a biblical number. And it marks the completion, the fullness thereof. What else if you were? Number 7. Mimi naangalia hivi kwamba wakati Yohana anaandikia ya makanisa saba, si makanisa tu ambayo yalikuwa kwa Asia, haya makanisa saba, bali haya makanisa saba yanawakilisha kanisa lote la Bwana. Kwamba hii nambari saba, kwa sababu inawashiria ukamilifu wa mambo ya kibingu, ukamilifu wa mambo ya kiungu, ni kwamba haya makanisa saba yanawakilisha kanisa zote. Maana utatazama hivi na tutalitazama hivi karibuni, kwamba every time John was talking to a particular church, he started by saying, to the angel of A and B, kanisa. Fano, ebueka Revelation 2. Revelation 2. Hapo mwanzo tu. Kanisa la kwanza likiwa ni lile la Efeso. To the angel of the church in Ephesus. Now all the seven churches, that is the opening statement. To the angel of kanisa la Efeso, to the angel of the church of Thyatira, Philadelphia, anaanza na hivi. Na mimi sijui kama ni ufunuo kama ni nini. Mimi nilifikiria kwamba huyu ni Yohana ambaye amepokea ufunuo wa Mungu kupitia kwa Yesu, kupitia kwa malaika. Na anapoandikia kanisa, anaandikia kupitia kwa nani? Kwa nani? Kwa malaika. Na mimi nikafikiria kwamba kama mambo ni hivi, lazima kwamba kila kanisa kuna malaika amekuwa allocated, mchungaji. So that every other time that this God is dealing with this particular church, gairele areda kudil na kanithoyo uli, aragere la kwemura ikoshio. Ukienda kwa makanisa yote. Kwa hivyo hawa malaika, lazima wanaripoti kwa Mungu kila wakati. Kanisa la Eastgate linaendeleaje? Mchungaji wa huko, mpe ujumbe huu. Afikishie nani? Kama vile Yohana alipewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni muhimu sana, wakati ambapo tuna deal na haya mambo ya kiungu, tusitie mchezo mchezo. Neno limetoka hapa kwa madhabahu, si yule anasema, huyo ni roho wa Mungu kupitia kwa malaika. Juu ya hayo, kwa hivyo tumekubaliana kwamba wakati Mungu sasa anaongea na haya makanisa, hata kama haya makanisa ni saba, yale makanisa saba, because number 7 is the completeness of biblical, there are two numbers, number 40 and number 7, and also number 12. Wacha tusiende kwa na maana hiyo ni mafunzo tutafundishwa wakati mwingine. Ningetaka tufikirie juu ya mahali ambapo tutaenenda. Hii New Jerusalem tunaongea, ni ahadi gani tumepewa? Ahadi zote ambazo tumepewa, na ninataka uziandike, maana huu ni utangulizi tu. Sunday nitakuuliza maswali.
What are the promises that God has made to believers who overcome? Let us list them down. Wacha isiwe kwamba tunaomba tunapitia tu hivi hivi, maana ni kitu kime, ni jambo limeandikwa. Now, media tutaandamana hapa sawa sawa. Na wewe pia ukiwa na Biblia yako angalia Revelation 2 verse 7. Revelation 2 chapter 2 verse 7. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I will give the right to eat from the tree of life. So if you are writing down, kama unaandika, ahadi ambazo Yesu wamefanya kwa wale ambao watashinda, watakamilisha hii safari ya imani na wawe washindi, jambo moja wameahidiwa, the right to eat from the tree of life, which is in the paradise of God. Think about that for a minute. Ya kwanza, the tree of life. When Adam and Eve were in the Garden of Eden, wakati Adam na Hawa walikuwa kwa shamba, kuna miti miwili ilikuwa mle. The tree of life and the tree of the knowledge of good and evil. Mimi huwa najiuliza, siheri wagekura ile ya tree of life tugeishi milele. Bwana asifiwe. Lakini lazima walipochukua, walipokula lile tunda la kujua wema na uovu, lazima wangefukuzwa. Maana kama shetani angewadanganya tena wakule ile lile la tree of life, wageishi daima katika dhambi. Na nitarudia hilo. God had a reason to chase away from the Garden of Eden. Maana hatukuambiwa kwamba ile miti ilitolewa ilikuwa. Lakini penginepo kama wangeenda wakule lile tunda la kuishi milele, basi wangeishi milele katika nini? Katika dhambi. Kwa hivyo lazima wangefukuzwa ili Mungu atayarisha mipango mingine. Na sasa tunakuja hapa kwamba yule ambaye atakayeshinda atapata nafasi ya kula. You know, right? Hii ni Bible study, wacha tuende tu pole pole. Right ni haki. Kama wewe ni Mkenya, una kitambulisho, una haki ya kupiga kura, si ndio? Right. To eat from the tree of life. Tutakuja kuangalia paradiso yenyewe, hiyo itateremka, hata tutaangalia vipimo vyake. Lakini nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinasema, tangia dunia ilipoumbwa na sasa, watu ambao wamewahi kuishi ni bilioni kama 10 na bilioni 130, kitu kama hicho. Wale wamekufa na wale wako sasa hivi. Sasa hivi dunia iko na idadi ya watu kama bilioni 7-8. Lakini tangu dunia kuumbwa mpaka wa sasa, wanasayansi walikuwa nasema ni kama bilioni 130. Na sasa hicho kitabu kilikuwa kinasema, kulingana na vipimo vya Yerusalemu mpya, zile bilioni zinaweza kutoshea pale, sijui ni 300. Yesu wakasema, naondoka na naenda kuwatengenezea nini? Makao, mahali mpo na nyinyi mwepo. Barabara zenyewe ni za dhahabu. Na mle ndani kutakuwa na ule mti wa, huu mti ambao unazaa wa maisha. Kwamba wale waishio mle, wataishi milele na milele. The first promise is the right to eat from the tree of life. Second one. The same revelation, go to verse 17. Na tazama pia, eh? Understand, and we have said this a number of times. Kila wakati unaona kitu kinarudiwa rudiwa, kinapewa emphasis. Uduwole ukikasho kero maita maike, ne udusho ure duonyito. Every other time, these words are repeated. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
And something else here. Hapa alikuwa naandikia kanisa la wa Efeso. Lakini katika kunena anasema, he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Sisi ni kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si kanisa la wa Efeso tu wanaongeleshwa hapa, bali ni kanisa yote. To him who overcomes, I will give him some of the hidden manna. Hiyo diyo nataka uandike sasa. Watapata the hidden manna. Hapa hata kuna promise mbili. I will give him some of the hidden manna. I will also give him a white stone with a new name written on it, known only to him who receives it. Maana tunajua, wanaisraeli wakiwa katika jangwa, Mungu waliwalisha kwa maana. Lakini Mungu anakuambiaje asubuhi ya leo, kuna maana amekufichia wewe, ungesema amen ningekuwa mimi. Amen. Hidden manna. Wakikuyu, kuna kitu walikuwa naita rokoli. Hebu sema rokoli. Na kina mama, akina mama zetu walipokuwa amekasirika ama unaitwa na ni kama unataka kumchongua mtu, alikuwa anauliza mtu uraje tera nyama kana roko rokori. Hiyo rokori unasikia ni nyama ilikuwa inachomwa vizuri, alafu mzee anatafuta debe la asali inawekwa ndani. You know honey is a preservative. Honey preserves. Kwa hivyo hata ikaa miaka ngapi, hiyo nyama iko sawa. Sasa wakati jua imekauka kabisa, mzee anaingia kwa ile debe, anatoa ile nyama choma ambayo imewekwa kwa nini? Kwa asari. Wewe unafikiria itakuwa namna gani? Sitakuwa mzuri. Nakuambia juu ya vitu vizuri. Sasa hapa tunaambiwa juu ya hidden manna. Si ile manna ambayo sasa wa Israeli walikuwa nakula. It is hidden manna. Si wazi kwa kila mtu. Juu ya hilo turudisha hapo hapo. Yes, it's okay like that. They will also be given a white stone with a new name written on it. Mwanzo umeambiwa, Levered ukisikia kama mwili umelegea kidogo, enda unachuna lile tunda la tree of life. Uhai unakurudia bado na tunakuwa na miili mipya. Juu ya hiyo, Yesu watakupatia hidden manna. Na pia watapewa jiwe mpya, white, nyeupe. With a new name written on it. Na kuna kitu kinaongezwa hapo. Verse. Jiwe jipya ambalo yes, with a new name written on it, known only to him who receives it. Atapewa jina mpya, amepewa hidden manna. Juu ya hiyo amepewa jiwe, hili jiwe jeupe limeandikwa jina, na hili jina ni mwenye tu ana hilo jiwe analolijua. Bwana asifiwe. Nifikiria kwamba tungesema amen nzuri. Bwana asifiwe. Ati umepewa kitambulisho cha binguni, sasa ni hilo jiwe. Na hata uwezi kujua baba Tedu umepewa jina tofauti. Haya, tatu, nne. Tazama nami, the same revelation, verse 27. Verse 27. Yes. He will rule them with an iron scepter. I will dash them to hebu hapo juu kidogo. Verse 28, please. I will also give him the morning star. 26. Yes. To him who overcomes and does my will, I will give authority over the nations. Very good. Authority over the nations, which is now the fourth promise. Mimi nilikuwa naelewa hivi, na labda wewe utanisaidia pale.
Hawa watapewa mamlaka. Watakaoshinda. Mamlaka juu ya nini? Ya nations. Ya mataifa. They will be given authority over nations. That means, hawa watu ambao wameshinda, Brother Duati, unaambiwa kwa sababu umeshinda, wewe na kupatia taifa la Congo. Wana asifiwe? Na hata watu hawa watu ambao wanatudharau, ninaomba sasa wewe ukishinda, uwe umepewa authority over them. 27 says, sasa huyu mwenye amepewa hayo mamlaka, he will rule them with the iron scepter. He will dash them like pottery. Pottery? Like pottery? And verse 28 says, he will dash them like pottery, just as I have received authority from my father. Yesu amepewa mamlaka. Haya mamlaka sasa yamepewa wale watu ambao wameshinda. Na sasa hawa ndio wanaambiwa, wajua ni kama wame iron scepter, ni kama mkuki wa nini, wa chuma. Kwamba vile mkuki wa chuma unaweza kuvunja zile nyungu za udongo, ndivyo hawa mamlaka itakavyokuwa. Juu ya hiyo na ni promise ingine, I will give them the morning star. Bwana asifiwe. Hiyo morning star ni masomo mwezi mzima peke yake. Tuache tu hapo kwamba utapewa morning star. Lakini kifupi ni ire authority. Imagine you being given a star. Wacha niwaambie hivi. Wakati unapoona jua na unaona jua likiwa dogo, sijui ni dogo kuliko dunia. Hata sayansi wa imani ya zamani ilikuwa inasema kwamba jua linazunguka nini? Dunia. Walikuwa na imani kwamba mwezi na jua ndizo zinazunguka nini? Dunia. Lakini sivyo. Kwa kweli dunia ndio inazunguka nini? Mwezi. Maana jua, the sun is a star. And we are told, I don't know how many millions of earths can fit into the sun. Wakati unaangaza macho juu binguni wakati wa usiku, hizo nyota unazoona huko zikitwinkle namna hii, zingine ni kubwa zaidi, hata ukubwa wake uweze kukadiria. Na sasa unaambiwa kwamba utapewa morning star. Hiyo morning wacha tuifikishe hapo, lakini wewe elewa tu kwamba umepewa mamlaka. Baba Tedu, unaambiwa inchi ya Somalia imetusubua sana, can you go and maintain order? Kuna jamaa mmoja, kuna CS mmoja tunapenda sana, anaitwa nani? Matiang'i. Bwana asifiwe. And I like C.S. Matiang'i because he's a no-nonsense person. Ukisikia kuna nyoko nyoko mahali ya kienda, you can be sure that there will be order. Sini kweli? Na sasa hiyo diyo authority, mana rais amemwambia, hakikisha nasikia maneno raikipia huko, enda huko. Hiyo diyo authority. Akisema kwamba nimeweka kafyu hapa kutoka saa moja mpaka saa moja, inakuwa ni authority. When our reverend was given authority, it is that if he wants there to be a church somewhere, itakuwa. Hapa tunazugumzia unapewa mataifa ya nchi. Bwana asifiwe. Alafu unatishatishwa ati na mambo kidogo kidogo huku. Jambo jingine ambalo tumeahidiwa. Tazama Revelation 3. Revelation 3, 11 to 11 and 12. Revelation 3. I'm coming soon. Hold on to what you have. Mm-hmm. 11, 12, yes. Yes. Him who overcomes, I will make a pillar in the temple of the Lord. Never again will he leave it. I will write him on the name of my God and the name of the city of my God, the new Jerusalem, which is coming down out of heaven from my God. I will also write on him my new name. Mambo mawili hapa. Kwamba, yule ambaye atakayeshinda,
atafanywa kama kizingiti. When we talk of pillars, angalia kwenye kando ya kanisa. We have some posts here, sindio? Kazi yake ni nini? Sini kushikilia nini? Jengo, sindio? Na sasa tunaambiwa, wale ambao watashinda watakuwa hizo pillars. Never again will he leave it. I will write on him the name of my God and the name of the city of my God, the New Jerusalem, which is coming down out of heaven from God. I will also write on him my name. Hatujaambiwa hili jina litaandikwa wapi. Labda kama litaandikwa hapa, limeandikwa jina la Mungu na limeandikwa jina la Yesu. Jambo jingine, tazama nami, Revelation also 3, verse 5. Maybe we should. He who overcomes will, like them, be dressed in white. I will never blot out his name from the book of life, but will acknowledge his name before my Father and his angels. Kwamba wale watakaoshinda watavaa mavazi meupe. Na muhimu zaidi ni kwamba jina lake halitatolewa kwenye kitabu cha uhai. Wajua kuna vitabu vingi. Tunaambiwa hiyo siku ya mwisho kutakuwa na vitabu vingi na kuna kitabu cha uhai. Kwamba wale ambao sasa wameshinda, majina yao yameandikwa kwenye hicho kitabu na hakita jina hilo lake halitakuwa litawahi kutolewa, na nitatambua jina lake mbele ya Baba na malaika. Atiaria magashida. Maheo guoshia wekera shia waiti. Leto jina lake halitawahi kutolewa kwenye kitabu kile cha uhai. Mwisho, pili kutoka mwisho, tazama hiyo Revelation 3 verse 21. To him who overcomes, I will give the right to sit with me on the throne, just as I overcame and sat down with my Father on his throne. Yani, wale watakao shinda. Kisha shinda safari hii ya Ukristo, kwamba utakaa na Yesu kwenye kiti chake cha enzi. Kama vile hata yeye alivyoketi na Mungu Baba kwenye kiti chake cha enzi. Mwisho, tazama iyo Revelation 20 verse 6. 20 verse 6. Blessed and holy are those who have part in the first resurrection. The second death has no power over them. But they will be priests of God and of Christ, and will reign with him for 1,000 years. Now, the point here is that our wapili, na the issue of second death. Kuna kifo cha kwanza na chapi? Chapili. Kifo cha pili wenda tusipate nafasi, lakini ukisoma Revelation 2 verse 11, wacha kwanza tumalizie hapa, kwamba watakuwa makuhani. Wewe fikiria juu ya hii Yerusalemu mpya. Wale ambao wanashinda, tunaambiwa kwamba wale watakuwa ni makuhani wa Mungu na Kristo, na watatawala naye kwa miaka 1,000, 1,000 years, miaka ambayo binadamu wa kawaida amepewa tunaambiwa ni 70. Hata tunasema kwamba mtu akishapitisha 70 tunasema anakalia bonus. Mwai kusikia juu ya bonus? Na watu ambao duniani wamekaa miaka 1,000, samahani, miaka 100, tunaona ni wazee sana. Ni kweli? Isn't it? Bwana asifiwe. Yani mtu akikaa miaka 100 tunaona ni mzee sana. Hapa tunaambiwa kwamba wataishi, watatawala na Yesu miaka 1,000. Wale wanasoma theolojia, kuna masomo tunaita eschatology, the last days. Na hii miaka 1,000,
Kuna wale wanashikiria kwamba wakati Yesu akija itakuwa kwamba wale watakatifu watakaokuwa akiishi na wale wamefariki wakati huo wafunuo wataenda kukutana na Yesu. Wakishakutana naye waje watawale miaka 1000 ngapi? 1000. Kwa hivyo wapenzi waumini, tutakapoangalia mambo ambayo tunatarajia kwenye hizo siku za mwisho, ni vyema ujue kwamba ahadi za Mungu ni za kweli na Mungu aahidi kitu ambacho hawezi kutimiza. At times kuna mambo ambayo tutaangalia ambayo yako. What will be the signs of the times of the end? Bwana asifiwe. Lakini kwa leo tulikuwa tunaweka misingi, ujue kwamba wale ambao ahadi zote ambazo zimetolewa na tumeziorodhesha ni kwamba zipo na ni za kweli. Na penginepo sasa Sunday tukija siku ya Jumapili tutaangalia ni mambo yapi tunatarajia kuwepo kwenye siku za mwisho. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki, tafakari na usome hicho kitabu kwa makini, na penginepo kukiwa na swali hata kama tutajibu sasa hivi, unaweza ukauliza, tunaweza kusaidia na kujibu, kama sio leo, siku ya Jumapili.